Maskini wa Mungu Neema ameweza kupoteza kila kitu. Tukiangalia mtazamaji, baada ya kuweza kuachana na bwanake, tuliweza kuona bwanake aliweza kuuza kila kitu ikiwemo ni makampuni zake, akaweza pia kuuza hata nyumba, ambapo tuliweza kuona the last episode mtazamaji, tukiangalia tuliweza kuona nyumba ambayo walikuwa naishi imeweza kuuziwa watu wengine, na sasa hivi wameweza kupewa siku tatu ili waweze kuhama pale ama wakuje kufukuzwa. Na tukiangalia mtazamaji, tuliweza kuona jambo lingine la kushtukiza sana, ambapo bwanake rafiki yake ambaye ni Naomi aliweza kumuuliza Naomi aweze kumsaidia rafiki yao Neema, lakini tukaweza kuona Naomi ambaye pia tunajua ni yeye anaendelea kufanya hizo vitu zote ili kuweza kuhakikisha Neema ameweza kuteseka. Tuliweza kuona Naomi akiweza kukataa, akimwambia mali ambayo ameweza kuitafuta kwa nguvu awezi taka kuweza kugawia mtu ambaye pia tunafahamu anaendelea kufanya hivi ili aweze kumuumiza pale Neema ambaye rafiki yake, akiwemo pale ambaye ni mpango wake wa kando. Pia tuliweza kumuona na yeye pia akiendelea kukaa na bwanake ambaye ni bwanake Naomi, akiendelea kumuonyesha vile anampenda, na pia tukaweza kuona aliweza kutunukiwa nyumba ambayo ni nyumba ya kifahari aliweza kununuliwa pale na Eddie. Mtazamaji, tukiangalia masaibu mabaya sana yanaendelea kumkumba Neema na mambo ni mabaya katika kipindi pale mtazamaji, na kuomba uweze kusubscribe to our channel na pia uendelee kushow support.